Mungu wetu mwema, mfalme, Mungu wa mbinguni, tunazo shukrani tele tena kurudi mahali hapa kwa ajili yako. Naomba ututangulie kwa ibada hii. Katika jina la Yesu Kristo tunakabidhi neno naenda kusoma mbele zetu na mbele zako. Tunaomba utubariki na ubariki wasikizi wote, na wewe ukajibu maswali yote leo mioni mwa watu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Isaya 9 mstari wa 6. Maandiko yanasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, na ataitwa jina lake mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani. Twaweza kuketi. Mungu aongeze baraka zake kwa kusoma kwa neno lake. Jioni ya leo niko na ujumbe mfupi tu kwa dakika chache, kisha tutauliza maswali. Tutaruhusu watu waulize maswali, kisha tutajibu maswali. Yesu ndiye Mungu. Ndio somo letu jioni ya leo. Yesu ndiyo Mungu. Ni ajabu hivi kwamba wanadamu leo na walio wengi wanaitwa Wakristo hawajatambua Yesu ni Mungu. Na nyimbo zote wanamwimbia na bado hawaamini yeye ni Mungu. Ni ajabu. Hatuna miungu wawili, tuna Mungu mmoja. Haleluya. Sisi sio abudu miungu. Muisraeli usingemgawanyia miungu mitatu na umpe Muisraeli. Muisraeli hatapokea hiyo. Muisraeli halisi anajua kuna Mungu mmoja peke yake anayepaswa kuabudiwa, yuko mmoja. Hata amri ya kwanza inasema usiwe na miungu wengine. Mimi ni Bwana Mungu wako, Mungu mmoja tu. Mungu wetu ni mmoja tu. Na imani yetu iko sawa na imani ya Wayahudi, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Tuna Mungu mmoja peke yake. Isaya nabii alisema Mungu ameshatupa mtoto mwanamume na amezaliwa, na jina lake ni mshauri wa ajabu, ni Mungu mwenye nguvu, ni Baba wa milele, ni mfalme wa amani. Huyu ambaye ni Mungu mwenye nguvu, ni Baba wa milele, nje ya Yesu ni nani? Ni nani aliyezaliwa na awe Mungu mwenye nguvu? Ni nabii gani ametimiza hiki kifungu nje ya Yesu? Wakati mmoja Muislamu akawa nabisha kwamba Yesu sio Mungu. Na mimi nikaendelea kumwambia Yesu ni Mungu. Akasema hakuna kifungu kinachomtaja Yesu ni Mungu. Nikasema viko vingi sana. Nikasema kwa Biblia unaamini vitabu gani? Akasema naamini Torati na manabii. Lakini na Zaburi. Lakini sorry, akasema na Injili nne naziamini. Ila vitabu vya Paulo siviamini kabisa. Nikasema sasa hatutakwenda kwa vitabu vya Paulo. Tutaenda huko huko kwenye vitabu vya manabii, kwenye Zaburi na kwenye Torati. Ndiko tuende tucheze huko, tuone, tucheze na maandiko hayo tuone kama Yesu sio Mungu. Nikasema unamwamini Isaya kwamba nabii wa Bwana? Akasema asilimia zote namwamini. Nikasema basi tusikie Isaya anasema habari za nani. Tukafungua hii niliofungua jioni ya leo, Isaya 1, Isaya 9, sorry, Isaya 9 mstari wa 6. Mungu unabariki sana. Nikasema tuone huyu Isaya anasema habari za nani mbali na Yesu. Maana umesema Yesu sio Mungu. Sasa tumtoe Yesu, tusome kifungu hiki. Ni nani huyu? Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Amen. Isaya anaona kwenye ono. Tumepewa mtoto mwanamume. Na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake mshauri wa ajabu. Sio mshauri wa kawaida, wa ajabu. Na mshauri wa ajabu ni Roho Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu.
Baba wa milele. Sio baba wa muda kidogo. Baba wa milele. Mfalme wa amani. Nikasema mbali na Yesu, nani ametimiza haya? Akaanza kama hoja za kimwili zilivyo. Amesema tumepewa, si walipewa huko. Nasa ye huko huko tuende huko huko. Walipewa huyu mtu ni mtu mwanadamu. Afu ni Mungu mwenye nguvu ni nani? Mtaje huko huko. Huko kwa kipindi cha Isaya, huyu mtu alikuwa nani? Aliyezaliwa mtoto, mwanaume ni mtoto, mwanaume. Lakini ni mshauri wa ajabu, ni Mungu mwenye nguvu, ni baba wa milele, ni mfalme wa amani. Ni nani? Akataka rukie hoja nyingine, akasema tumalizane hapa kwanza. Tumalizane hapa kwanza. Huyu mtu ni nani? Bwana natujalie sana. Na leo si tu Waislamu na madhehebu na dini nyingine, hata wanaojiita Wakristo walio wengi hawajaamini Yesu ni Mungu. Wana wengine wakijitahidi wanasema ni Mungu mwana. Kwa hiyo ni tatizo kubwa sana. Lakini Biblia katika kitabu cha Zekaria 14 mstari wa 9 amesema wakati huo Mungu atakuwa mmoja na jina lake moja. Haleluya. Na katika Malaki 3 kifungu cha 10 anasema je, baba yetu si mmoja tu? Hatuna baba wawili, tuna baba huyu mmoja peke yake, ambaye alivaa mwili wa kibinadamu uliozaliwa na Bikira Mariamu. Huyo baba akavaa mwili wa kibinadamu akaitwa mwana. Ni huyo mmoja, sio wawili. Ni yeye akibadilisha tu vinyago vyake, akibadilisha mavazi. Haleluya. Alivaa wingu na nguzo ya moto kwa wana wa Israeli. Haleluya. Akaitwa malaika wa Bwana. Na Mungu anasema nimeweka jina lake kwake. Huyo ambaye na Mungu anaweka jina lake kwake ni Mungu huyo huyo akivaa mwili wa kibinadamu. Akaja akavaa mwili halisi, alivaa mwili wa nguzo ya moto, akaja akavaa mwili wa kibinadamu akaitwa Yesu. Haleluya. Na amekuwa akivaa mwili ya wanadamu vizazi vingi sana, na akijiita katika sifa mbalimbali. Lakini mwili aliyotukombolea ni mwili wa Bwana Yesu Kristo. Amen. Akiwa mbinguni na akishuka kama nguzo ya moto, aliitwa baba. Akija duniani akivaa mwili wa kibinadamu, akazaliwa kama sisi, akaitwa mwana. Hapo ni Mungu pamoja nasi. Lakini akiwa baba ni Mungu juu yetu. Akaja siku ya Pentekoste akavaa mwili kwa kutujaza Roho Mtakatifu. Mungu ndani yetu. Kwa Mungu juu yetu baba, Mungu pamoja nasi mwana, Mungu ndani yetu Roho Mtakatifu. Amen. Ni Mungu yule yule akibadilisha tu hali, akibadilisha tu ofisi. Lakini ni yeye yule yule. Na anapobadilisha ofisi anajiita sifa fulani. Utafikiri yuko mbali na ile sifa nyingine. Kumbe ni yule yule. Raisi, mheshimiwa raisi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jina la ukuu ni raisi. Ukuu wa nchi ni raisi. Lakini sio jina, ni sifa. Akienda jeshini anaitwa amiri jeshi mkuu wa jeshi la Tanzania. Huyo huyo rais. Kule haitwi rais, anaitwa amiri jeshi mkuu wa jeshi, wa majeshi yote ya Tanzania ya ulinzi na usalama. Amen.
akienda kwenye vyama ni mwenyekiti wa chama cha mapinduzi taifa. Huyo huyo mmoja. Sio kwamba ni watatu, ni mmoja mwenye vyeo mbali mbali kulingana na mazingira ya ofisi. Anabadilisha sifa na vyeo, lakini ni yeye yule yule. Amen. Mimi ukinikuta nyumbani nina mke wangu na watoto, mimi ni baba. Mimi ukinikuta nyumbani kwa baba yangu na mama yangu, mimi ni mwana. Ukinikuta niko katikati ya ng'ombe na wanyama, mimi ni mwanadamu. Mimi sio ng'ombe. Mimi ni mwanadamu. Kwa hiyo mimi ni baba, mimi ni mwana, mimi ni mwanadamu. Hayo yote sio majina yangu, hizo ni sifa zangu. Wakisema jina la huyo ambaye ni baba, ni mwana, ni mwanadamu na ni mchungaji, jina lake ni nani? Hutasema mwanadamu, hutasema mwana, wala hutasema baba, utanitaja jina langu. Na jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba sio jina, Mwana sio jina, Roho Mtakatifu sio jina. Yeye sio roho mchafu, ni Roho Mtakatifu. Kuna roho nyingi nyingi. Kwa hiyo yeye ni roho iliyo takatifu. Kwa hiyo bado sio jina, ni sifa. Sasa jina lake huyo ambaye ni Baba, ni Mwana, ni Roho Mtakatifu, jina lake ni nani? Ni Bwana Yesu Kristo. Shida ni kwamba watu wanashindwa kuelewa Mungu alipovaa mwili wa kibinadamu. Ule mwili ndio uliitwa mwana wa Mungu, lakini utu wa uhai wake alikuwa ni Baba wa milele. Kwa Mungu alivaa koti linaloitwa mwili wa mwanadamu Yesu. Lakini jina Yesu ni la Baba. Kisha na mwana akaitwa jina la baba yake. Amen. Kisha Roho Mtakatifu naye akaitwa Yesu. Kwa Baba ni Yesu, Mwana ni Yesu, Roho Mtakatifu ni Yesu. Manake ni mtu yule yule, akibadilisha tu sifa zake. Kuna watu wanasema tuonyeshe ambapo Yesu, ambapo Mungu etu ni Yesu. Wengi wanajua mwana ndio Yesu peke yake. Sasa nataka leo niwaonyeshe Mungu ni Yesu. Bwana Yesu awabariki sana. Ngoja niipate mara moja hapa katika kitabu cha Injili ya Yohana. Injili ya Yohana 5 mstari wa 42 hadi 43. Yohana Mtakatifu 5:42 na 43. Walakini, Yesu ndiye anasema, walakini nimewajua ninyi ya kuwa hamna upendo wa Mungu ndani yenu. Mimi, yani Yesu, nimekuja kwa jina la baba yangu, wala ninyi hamnipokei. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe mtampokea. Kwa hiyo Yesu alikuwa anashangaa watu akija kwa majina yao wanapokelewa, kwa majina yao wenyewe. Ila yeye akawa mwaminifu, asema hili jina nilokuja nalo ni la baba yangu. Huyu aliyekuja na jina babaka anaitwa nani? Yesu. Kumbe hilo jina ni la nani? Ni la baba yake. Kumbe baba ni Yesu, na mwana akapewa hilo hilo jina la baba yake, akaitwa Yesu. Amen. Twende mbele kidogo. Yesu anazidi kutaja jina la baba.
Sikilizeni tena jambo jingine. Mwe pamoja nami wapenzi. Muone jisiri jambo lifo zuri. 17 Yohana. 17 Yohana. Mstari wa 12. 17 Yohana mstari wa 12. Yesu alikuwa naomba. Akasema nilipokuwa pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulonipa. Yesu anataka aondoke. Anaomba sababu nilipokuwa pamoja nao hawa, ni mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa. Nikawatunza wala hapana mmoja wao aliyepotea ila yule mwana wa upotevu ili andiko litimie. Tunakuja 17 hiyo hiyo 26. Nami naliwajulisha jina lako, tena nitawajulisha hilo, ili pendo lile ulonipenda mimi liwe ndani yao, nami niwe ndani yao. Kwa akasema, nimesha wajulisha jina lako, na tena bado nitalijulisha jina lako. Amen. Bwana Yesu abariki sana. Sikiliza, na Roho Mtakatifu tuone kama nani anaitwa Yesu. Sikilizeni wapendwa. Yohana hiyo hiyo, kama mko pamoja nami. Yohana. Amen. Yohana 14. Mstari wa 26. Lakini huyo msaidizi, 14:26. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu, ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Roho Mtakatifu atakuja kwa jina lani? La Yesu. Na Yesu alikuja kwa jina lani? La Baba. Na Baba jina lake ambaye Yesu alitujulisha ni nani? Ni Yesu. Kwa hiyo Baba ni Yesu, Mwana ni Yesu, Roho Mtakatifu ni Yesu. Kwa huyu mtu ni mtu mmoja. Kama nilivyosema, mimi nikiwa kwa wazazi wangu ni baba. Nikiwa nyumbani kwangu na watoto wangu mimi ni samani. Nikiwa kwa na watoto wangu nyumbani mimi ni baba. Nikiwa kwa wazazi wangu mimi ni mwana. Nikiwa pamoja na wanyama na mifugo mimi ni mwanadamu. Sasa huyu ambaye akiwa na watoto ni baba anaitwa Robert Edward Helatano. Nikiwa kwa wazazi wangu bado mimi ni Robert Edward Helatano. Nikiwa pamoja na wanyama na mifugo mimi bado ni Robert Edward Helatano. Manake ni mtu yule yule. Huyu rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na amiri jeshi mkuu wa Tanzania wa jeshi la ulinzi na usalama na mwenyekiti wa taifa wa chama tawala, jina lake ni Samia Suluhu Hassan. Ndio rais, ndio amiri jeshi, ndio mwenyekiti wa taifa CCM. Wala sio watu watatu, ni mtu mmoja mwenye vyeo mbali mbali. Ndivyo Mungu alivyo. Mungu tunayemwabudu, yeye amebadilisha tu vyeo kulingana kazi anayoitenda. Amen. Yeye ni Baba muumba mbingu na nchi. Yeye ni Mwana mkombozi. Yeye ni Roho Mtakatifu mfariji. Haleluya. Ni mtu yule yule mmoja. Sasa Yesu wakati anaondoka akasema, basi enendeni, haleluya, kwa mataifa yote mkawafanye kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana. Hiyo na la, na la, na la wameongeza. Yesu hakusema na la Mwana na la Roho Mtakatifu, alisema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tusome Mathayo 28. Some Mathayo 28.
Tuanzie mstari wa 20 kama sijakosea, au 19. Mstari wa 19. Tuanzie 18. Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Mbinguni ndio mwenye mamlaka, duniani ndio mwenye mamlaka. Alisema nimepewa kwa sababu yuko kwenye mwili, na aliyempa ni utu wake mwenyewe, Roho wa Mungu ambaye yuko ndani yake. Ameinua hata mwili wa kibinadamu akaupa mamlaka, kwa kuwa yeye mwenyewe ndiye amefanya makao ndani ya ule mwili. Amen. Mwenye mamlaka mbinguni, kama kuna Mungu mwingine, basi amenyang'anywa. Mwenye mamlaka mbinguni ni Yesu, mwenye mamlaka duniani ni Yesu. Ulishajua maana ya mamlaka? Ndo mkuu. Ndo mtawala. Hakuna mwingine. Mtawala mbinguni ni Yesu, mtawala duniani ni Yesu. Ndio maana katika Filipi nasema kila ulimi, kwanza kila goti litakunjwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Amen. Kila goti la vitu vya mbinguni na vya duniani na chini ya dunia vyote, kwa lugha nyingine, hata kukiwa na Mungu mwingine mbinguni, hata kukiwa na chochote kinachojifanya kikubwa, kila kiumbe mbinguni na duniani kote vitakunja magoti vyote, na kila kinywa kitakiri Yesu ndiye Bwana. Yeye ndiye anayetawala vyote, mtawala mkuu. Akasema akaja kwao, 19. Basi 18. Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote, yote. Sio baadhi. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa tunakataa wanaongeza la. Kwamba kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hakuna maandiko hayo. Ni kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sio kwa majina. Kwa jina. Jina moja. Sio majina mengi. Okay? Akasema hivi, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Aliahidi yeye mwenyewe atalisimamia hilo jambo. Amen. Na siku ya Pentekoste ikafika na Roho Mtakatifu akaja. Amina. Na watu wakahubiriwa na wakataka kuamini, wakadadisi kuhusu kuamini waweze kujiweka sawa na Mungu. Ndipo Petro akawajibu, Matendo 2:36. Sikilizeni na kuendelea. Petro alimalizia mahubiri yake ya upako akisema, basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini, yani hakika, na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha, Mungu amemfanya kuwa Bwana na Kristo. Bwana manake Yehova, na Kristo manake Roho Mtakatifu. Yesu ndiye Yehova na ndiye Roho Mtakatifu. Waliposikia haya wakachomwa mioyo yao. Hili jambo lilimchoma Myahudi kusikia kumbe Yesu ndiyo Bwana na ndiye Kristo.
wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Tufanyeje? Tumefanya huu uhalifu mkubwa, kumuua mkuu wa uzima. Tumefanya uhalifu kutomjua na tukamfanyia ujeuri. Sasa tunafanyaje hili jambo? Petro akamwambia, tubuni. Geukeni. Kutubu ni kugeuka. Tubuni, mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kule Yesu aliagiza ubatizo kwa jina la huyo Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, jina lenye vyeo hivyo, jina la vyeo vya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hilo jina ndo kabatizie watu. Afu leo nafikuna sana kubatiza kwa jina la Baba, mbona bado uko kwenye swali? Sulitaje jina. Yamesema jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, jina hilo ambalo huyo mtu ni Baba, ni Mwana, ni Roho Mtakatifu, jina lake batizia watu. Utarudije kusema tena Baba? Manake jina hujalijua. Nikiuliza mtu mmoja akasema, ah, mimi naona zote ni sawa. Nikamwambia sio zote sawa. Moja ni vyeo, nyingine ni jina. Kwa haiwezi kuwa sawa. Sasa mimi kama nimebatizwa kwa jina la Baba na Mwana, sinalenga vile vile. Akasema alisemu useme jina. Yesu aliagiza jina, hakuagiza vyeo. Alisema jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, jina. Kama ningesema hivi, nyinyi watoto wa Mungu muwe wanafunzi na mimi niwe mwalimu darasani kwa masomo ya kawaida ya kidunia, niseme hivi, jibu, niulize swali hivi, jibu la moja ongeza mbili ni ngapi? Ungesema moja ongeza mbili ungepata? Tena useme mimi ni mwaminifu, nasema kama mwalimu alivyo. Na wanadai ni waaminifu, hata wanasema Yesu alivyo. Sasa mbona hujasema nilivyosema? Maana mimi nimesema jina la samani, jibu la moja ongeza mbili ni ngapi? Afu unaniambia ni moja ongeza mbili ni tatu. Maana nimesema jibu la, nataka jibu la moja ongeza mbili, jibu lake ni lipi? Tatu. Kwa aliyesema tatu na aliyesema moja ongeza mbili, nitampa vema aliyesema tatu, maana nimeuliza jibu. Jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mtu anasema ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, hilo bado hujataja. Jina lake ni Bwana Yesu Kristo. Ndugu mmoja aje hapa nionyeshe kitu fulani. Naomba uwe mwaminifu, useme ninavyosema. Uwe mwaminifu, niseme useme ninavyosema. Moja, mbili, tatu, nne, sita. Nimeacha namba gani? Nimeacha namba gani? Narudia kuuliza swali. Sema navyo. Sema. Moja. Moja. Mbili. Mbili. Tatu. Tatu. Nne. Nne. Sita. Sita. Nimeacha namba gani? Tano. Amepata, amefeli? Amefeli. Mwingine aje. Moja. Moja. Mbili. Mbili. Kwanza nikuulize. Kwanza nikwambie. Amina. Nataka useme ninavyo sema. Sema. Moja. Moja. Mbili. Mbili. Tatu. Tatu. Nne. Nne. Sita. Sita. Nimeacha namba gani? Nimeacha namba gani? Umepata. Kwa hiyo umeshaona, unasema nilivyosema.
Nimeacha namba gani? Pasu useme nimeacha namba gani. Ukishasema tano umekosea. Kwa sababu mimi sijataja tano. Bwana Yesu abariki sana. Sasa hao watu wanataka tuelewe hivyo. Huo nilikuwa natoa mfano huo ni wa kibinadamu. Sasa Mungu alichokuwa anataka, alikuwa anataka utaje jina. Mimi hilo swali nilikuwa namuuliza ndugu ili awe mwaminifu kusema nilivyo sema. Sasa Yesu yeye alitaka useme jina. Ndio maana akampa Petro funguo za ufama mbingu ili aje afungue hilo jina ni jina gani. Yesu alikuwa anauliza swali kuhusu jina. Hakusema mseme nilivyo sema, alisema jina la. Jina la huyo Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Jina lake batizia watu. Kwa hiyo itakiwa utafute jina la Baba, Mwana na Roho, ndipo umesema alivyo sema. Sasa uone alivyokuja Yesu Kristo siku ya Pentecost akiwa Roho Mtakatifu, walipobatiza kwa jina la Bwana Yesu Kristo, aliwaunga mkono, hakuwaunga mkono? Aliunga mkono. Leo wewe ulipobatizwa kwa vyeo vya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, Mungu ameunga mkono? Wazia, watu wana dini zao, wana madhehebu yao, na wanadai ni waaminifu kwa ile Yesu alisema na huko wamekosea, wakawa wagonjwa, wanaenda kwa imani zingine waombe. Hiyo inaonyesha dini ulionayo haitoshi. Kwa sababu ingetosha ungepata kwenye dini yako ile ile matokeo yale. Kukuonyesha bado, kwa nini usifanye maamuzi maalumu? Kwamba hivi hapa nilipo, mbona naona hapana Mungu? Rekebisheni maisha enyi watu mnaotaka Mungu. Rekebisheni maisha yenu ya kiimani. Kama mtu anavyorekebisha redio apate tuni na sauti mahali anaposikia na kuelewa. Sasa umefungulia kinyanja ulisharizika. Wasema wengine nasema nini hata ujui. Ulishafungulia Kiingereza na sio Mwingereza. Hata ueleweki kinachozungumza. Tafuta inapozungumza Kiswahili ili upate habari kamili. Kama fungua Katoliki na mambo hayaendeki, fungua pengine Pentekoste. Mambo hayaendeki, fungua Sabato. Mambo hayaendeki, tafuta mpaka upate mahali ambapo pana majibu yote. Usigande pamoja hati kwa sababu baba alizaliwa hapo na babu wa babu alizaliwa hapo. Wayahudi waliganda hapo wakafia hapo na wakamkosa Yesu. Lakini wale waliotoka kwa madhehebu wakaamua kutuni wapate ukweli, walimpata Yesu. Bwana anawabariki sana. Yesu ndiye Mungu. Namalizia vifungu vyangu na niruhusu maswali. Yesu ndiye Mungu. Na watu wote wajue Yesu ndiye Mungu. Sasa tumeona nabii Isaya kitamka Yesu ni Mungu. Tuone mtume yeyote kama atatueleza Yesu ni Mungu. Warumi sura ya 9 mstari wa 5. Paulo Myahudi ambaye alikuwa amefundishwa kwa uaminifu, lakini bado pamoja afundishwa kwa uaminifu na Gamaliel theolojia ya kibinadamu, alikosa kumjua Yesu. Lakini alipokuja kugeuzwa akamjua Yesu ni nani. Warumi 9 mstari wa 5. Paulo anasema ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele, amina. Paulo anakiri Yesu ndiye Mungu, ndiye Mungu aliye juu ya yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele, amina. Paulo huyu tena anaeleza katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 3:16 anatueleza Yesu ni nani. 3:16 anasema bila shaka siri ya utauwa ni kuu, Mungu alidhihirishwa katika mwili. Mungu alidhihirishwa, alifunuliwa, aliwekwa wazi katika mwili, akajulika kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukua juu katika utukufu.
ni nani huyu ambaye ni Mungu aliyedhihirishwa kwenye mwili, alafu akajulikana kuwa na haki katika roho. Katika roho hana dhambi, hata katika mwili, yani alipokuwa kwenye mwili akasanana wazee kunihukumu, na ikaonekana maisha yake yote ana haki, hana dhambi yoyote. Amina. Akaonekana na malaika, ndio malaika akamuona alipovaa mwili. Huyu ni nani? Yesu. Amina. Akahubiriwa katika mataifa. Tunayemhubiri kote ni nani? Yesu. Akaaminiwa katika ulimwengu. Anayeaminiwa na samuamini nani? Yesu. Akachukuliwa juu katika utukufu. Aliyechukuliwa gani nani? Yesu. Tuende mbele. Tito. Tito 2. Amina. Mstari wa 13. Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake, sio nafsi zake, nafsi yake kwa ajili yetu, ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu. Haleluya. Sio kumsafishia mwingine, kujisafishia watu wawe miliki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Yesu alijisafishia watu yeye mwenyewe, hakuwa anamsafishia mwingine, ni yeye mwenyewe. Mnampenda? Yesu ni Mungu. Tumsikie yeye mwenyewe. Maana ngawa nasemaga mbona hajajisema yeye mwenyewe? Nataka nikuonyesha alipojisema yeye mwenyewe. Yohana 14. Baada ya hapa nitaruhusu maswali. Yohana 14 mstari wa 7. Yesu anajisema mwenyewe sasa kwa kinywa chake mwenyewe. Akawaambia wanafunzi, kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua, tena mmemuona. Filipo, huyu ni mmoja wapo ya wanafunzi wake. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba yatutosha. Kwa lugha nyingine Filipo sasa, I see. Kila wakati tumesema Baba, Baba, Baba. Sasa leo maliza hili swali. Tuonyeshe Baba, tutarizika kabisa. Mstari wa 9. Yesu akamwambia, mimi sio mwingine. Mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote. Wewe usinijue Filipo? Amina. Sasa tuonyeshe Baba. Yesu akamshangaa. Sasa wewe siku zote hizi, miaka 3.5, nimekuwepo pamoja nanyi, wewe usinijue Filipo? Mungu natusaidie sana. Amina. He. Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Yupi tena? Alikuwa anamrejesha kwenye Isaya 9:6. Amina. Hayo ni maneno ya Yesu mwenyewe. Twende Yohana hiyo hiyo 8:23. Yohana hiyo hiyo 8:23. Akawaambia, ninyi ni wa chini, mimi ni wa juu. Ninyi ni wa ulimwengu huu, mimi si wa ulimwengu huu. Kwa hiyo naliwaambia kwamba mtakufa katika dhambi zenu, kwa sababu msiposadiki ya kuwa mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu. Jina la Bwana barikiwe sana. Mnampenda? Ni sana. Ishia 14 bado inakuja. Yaonyesha bado. Kuna kitu hakijarizika. Kuna kitu kinataka bado. Yohana 1:1.
Hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuweko kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake huyo neno ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Huu uzima wa milele ulikuwa ndani ya neno. Na uzima ndio nuru ya watu. Naye nuru ya ng'aa gizani, wala giza haikuiweza. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda, ile ushuhuda ile nuru, watu wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kulikuwa kuna nuru halisi. Haleluya. Amtie nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Alikuwa kwa ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea wapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, na tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Oh, haleluya. Alipovaa mwili ndiye akawa mwana, akawa mwanadamu. Kwa Yesu ni mwanadamu 100%, Yesu ni Mungu 100%. Yote, yeye ni Mungu kamili, yeye ni mwanadamu kamili. Karibuni maswali. Karibuni maswali wapendwa walaela, na wakaribisha maswali. Tuko hapa kuyajibu maswali kwa Biblia ya Mungu aliye hai. Wala usiogope, uliza, tuko hapa kusaidiana. Ni muda mrefu sana tumeambiwa na madhehebu Yesu ni mwana Mungu, basi wakaweka nukta. Hawakugeuza upande wa pili waone kwamba ni zaidi ya mwana, pia ni Baba. Afu ni Roho Mtakatifu, ni mtu yule yule. Nasubiri maswali. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nasalimu kupitia jina la Yesu Kristo. Amina, amina. Mimi swali langu nataka kujua kuhusu Nabii William. Naam. Nabii William. Oh, nashukuru. Anataka ajue Nabii William Marion Branham ni nani? Ni swali zuri kweli kweli. Mungu nabariki sana. Amina, amina. Fungua Biblia, kitabu cha Malaki 4, ambapo imemsema waziwazi, ambapo ni rahisi kuona. Sura ya 4 ya Malaki, mstari wa 4 hadi wa 6. Wakati Mungu anataka mtabiri mtu huyu, alitaka atupe alama ya kujua nini Mungu atafanya siku za mwisho. Kwa akatuambia tukumbuke Torati ya Musa. 4:4-6. Ikumbuka kitabu hiki cha Malaki, au nabii huyu Malaki ndio wa mwisho katika manabii wa Agano la Kale. Na yeye ndiye aliyetabiri ujio wa nabii huyu. Twende. Ikumbukeni Torati ya Musa, mtumishi wangu, niliyomwamuru huko Horebu
kwa ajili ya Israeli wote, naam, amri na hukumu. Alitaka tukumbuke vile Mungu alimtuma Musa, alimpa Torati, alimpa maagizo, alimtokea chini ya mlima Horebu na akampa agizo, amri na sheria kwenda kwa Waisraeli, aenda kawakomboe. Ndipo akasema, angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na kuogofya. Naye atageuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Wengi usoma kifungu hiki wanakileta kwa Yohana Mbatizaji, utakuwa umeyakosea maandiko vibaya sana, kwa sababu Yohana Mbatizaji alipokuja dunia haikuisha. Mungu hakuipiga dunia kwa laana. Lakini huyu nabii, roho ya Eliya iliyoahidiwa wakati huu kwa malaki nne, ni kabla haijaja siku ya Bwana iliyo kuu na kuogofya. Huko sio kuja kwa kwanza, huko ni kuja kwa pili, kwa Bwana Yesu Kristo. Na akishamalizia huyo, Mungu ataipiga dunia kwa laana, kuonyesha huyo ndio mjumbe wa mwisho. Amina. Kwa hiyo roho hii ya Eliya iliyoahidiwa siku za mwisho, kabla Kristo hajanyakuwa kanisa, kabla siku ya Bwana ya kuogofya haijaja, huko ni kurudi kwa pili kwa Kristo. Kabla Kristo hajaja mara ya pili, angetuma roho ya Eliya nabii, na ingekuwa kama vile Mungu alivyomtuma Musa, na alivyomtokea chini ya mlima Horebu, na alivyomtokea kwa nguzo ya moto. Kwa hiyo huyu nabii wa mwisho atakuwa na tabia mbili. Tabia moja ni kama Musa, tabia ya pili kama Eliya. Nabii ambaye ana tabia hizo katika kizazi hiki, alionekana tabia hizo, ni William Marion Branham. Kwa nini? Nguzo ya moto kama Musa imemtokea, na iko wazi wazi. Na ujumbe wake kama Musa, anachukua wana wa Mungu kuwatoa madhehebuni, kuwapeleka nchi ya Kanani. Na Musa ndivyo alivyofanya, aliwachukua wana wa Israeli kwa nguzo ya moto kuwapeleka nchi ya Kanani. Sisi huyu nabii anaturejesha kwenye nchi ya Roho Mtakatifu, anaturejesha kwa kanisa la kwanza, kwenye mwili wa siri wa Yesu Kristo, kisha baada ya hapo tunyakuliwe. Na kama roho ya Eliya ana tabia zile zile Eliya Mtishbi alikuwa nazo. Eliya Mtishbi aliwathibitishia watu Mungu wa kweli ni yupi. Asamta sita sita kati ya miungu miwili, kati ya mbili au miungu wawili, mpaka lini? Kama bahari ndiye Mungu, tumtumikie. Na kama Bwana ndiye Mungu, tumtumikie. Kwa leo ijulikane Mungu wa kweli ni yupi. Na yeye ndiye alikuwa na roho, Eliya Mtishbi alikuwa na roho au nguvu za kugeuza mioyo ya watu imrudie Mungu. Na Eliya Mtishbi alimkemea Yezebeli kwa vipodozi. Na hii roho ya siku za mwisho kuitambua itakuwa kama Eliya ikikemea mabinti wa Yezebeli wanaojipodoa. Kwa kuitambua ni rahisi sana. Leo ni mhubiri gani leo anayekemea hivyo? Soma historia za wahubiri wote waliokuja duniani, utapata Branham ndiye alikuwa dhidi ya vipodozi. Na utapata roho ya Eliya ndiye aliyomkemea Yezebeli. Na utapata roho ya Eliya ndani ya Yohana Mbatizaji ilimkemea Herodia. Amen. Kwa hiyo iko vile vile kama ilivyokuwa inafanya kule kazi. Sasa roho ya Eliya itakuja duniani mara tano. Roho ya Eliya ilikuja kwa Eliya Mtishbi na ikathibitisha Mungu wa kweli ni yupi. Roho ya Eliya ikaja kwa Elisha, ikaendeleza kazi zile zile za Eliya. Roho ya Eliya ikaja kwa Yohana Mbatizaji, hiyo ni awamu ya tatu, na inapatikana Malaki tatu. Malaki tatu ndio inayomsema Yohana Mbatizaji, na inamsema hivi,
angalieni natuma mjumbe wangu na ataitengeneza njia mbele yangu. Naye Bwana mnayemtafuta atalijia hekalu lake ghafla, na yule mjumbe wa agano mnayemfurahia angalieni anakuja, asema Bwana majeshi. Huyo ni Yohana Mbatizaji, na Yesu amemsema katika kifungu cha Mathayo 11. Anamtaja Yohana Mbatizaji kama mjumbe aliyetangulia kuja kwa Bwana, ujio wa kwanza kutengeneza njia ya Bwana. Lakini Malaki 4 ni mjumbe anakuja kabla hajaja Yesu mara ya pili, kabla dunia haijapigwa kwa laana. Roho ya Elia ndani ya Yohana iligeuza mababa wale Wayahudi. Haleluya. Wakapokea ujumbe, wakaandaliwa kumpokea Yesu, ujio wa kwanza, na wakapata injili itujie mataifa. Hiyo ni roho ya Elia ndani ya Yohana. Na Yohana akachinjwa, ikabaki watoto hawajageuzwa, na Yohana ameshachinjwa. Kwa hiyo roho inatakiwa irudi tena, iandae watoto kurudi kwa pili kwa Yesu Kristo, kama ilivyoandaa waamini wa kwanza wakampokea Yesu. Inatakiwa iandae na waamini wa pili ili wampokee Yesu kuja kwa pili. Kwa tabia ni zile zile, kabla Kristo kuja, roho ya Elia inatangulia kuja kwa kwanza, na kabla hajaja mara ya pili, roho ya Elia itakuja. Na kuitambua ni roho ya Elia, ina tabia zile zile kama Elia Mtishbi. Elia alikuwa mtu wa polini. Elia alikemea mienendo mibaya ya watu wazinzi na kadhalika, akapiga na pigo la wazinzi ili wasendee na uzinzi, pigo la njaa. Utafanya uzinzi hujala? Kwa hiyo ilibidi apige pigo la maana ili kukomesha wazinzi. Elia Mtishbi. Amina. Haleluya. Yeye alimtembelea mwanamke wa Selepta. Mwanamke wa Selepta alikuwa mjane, ili alikuwa amefiwa na mume wake, amebaki na kijana. Ndio Elia Mtishbi akaenda akapokelewa. Hii inakuonyesha kwamba ili mwanamke apokee ujumbe ambao ni kanisa, yabidi iwe imefiwa na roho ya kidhehebu, ndipo itapokea ujumbe wa Elia. Na yule mwanamke alikuwa mataifa, na leo kanisa lina mataifa. Yabidi liwe limekufa kidhehebu, limebaki mjane, ndio litapokea ujumbe wa Elia Mtishbi, ambao leo ni Elia ndani ya William Marion Branham. Sasa akija huyo mjumbe, huwa haitwi Elia. Kwa nini Mungu ameibatiza jina la Elia? Kwa sababu roho iliyo ya Mungu ilikuwa ni roho wa Mungu, roho wa Kristo ndani ya Elia. Na Elia alipotwaliwa, roho wa Mungu, sio utu wa Elia, sio moyo wa Elia, bali Roho Mtakatifu alikuwa anatenda kazi ndani ya Elia. Ndio Mungu alimchukua, haleluya, akamweka ndani ya Elisha. Lakini Elia akapaa mbinguni, Roho Mtakatifu upako ule ukarudi ndani ya Elisha. Na Elisha alipoondoka, Mungu akaja kaweka roho yule ndani ya Yohana. Na Yohana alivyochinjwa, Mungu amemweka yule roho siku za mwisho kwa mtu fulani. Majina yanabadilika, lakini roho ni ile ile. Kwa hiyo Branham, hutapata jina Branham. Unapata tabia za roho ya Elia ndani ya huyo mtu. Aweza kuitwa jina lolote, lakini tunaangalia huyu mtu tabia zake ni nini. Sinaona iliahidiwa roho ya Elia itakuja kuja kwa kwanza kwa Yesu, ambaye aliitwa Yohana Mbatizaji. Je, walipomuuliza wewe ni Elia, alikubali? Kwa kuwa na kweli hakuwa Elia, ila roho wa Mungu aliyokuwa kwa Elia alikuwa ndani yake, na huyu mtu alikuwa ni mtu mwingine, ila roho wa Elia aliyokuwa kwa Elia ndio alikuwa ndani yake. Na leo tutapata mtu ambaye jina ni mwingine, lakini roho ya Elia itakuwa ndani yake. Huyu mtu alikuwa mpenda nyika, mpenda misitu, mpenda poli, na Branham ilikuwa ndio tabia yake. Yeye alikuwa anapenda kwenda polini. Na yote hiyo ni roho ya Elia ikitenda kazi.
Mungu akubariki dada uliyouliza swali hili. Kwa hiyo ukitaka upate Branham ni nani, tafuta tabia zake, soma vitabu vyake, soma historia yake, utapata. Na muombe Mungu, na ni rahisi tu. Muombe Mungu kwamba Mungu, nimesikia hati tuna haja ya nabii fulani na wamemtaja Branham. Ebu niambie huu Branham ni nani? Mungu atakujibu. Na ameshajibu wengi sana. Nina hakika Mungu anatetea ujumbe wake mwenyewe. Yohana Mbatizaji wengi hawakumfahamu. Hata wanafunzi wake hawakumfahamu. Mpaka Yesu alipokuja kuwaambia kwamba huyu ndio Elia aliyeahidiwa. Na akasema, "Ala, kumbe Yohana ni Elia." Mungu aandikagi majina ya manabii. Huwa wakishaondoka ndio historia inabaki na waandika mbele. Waandishi wanaandika wakati walishapita. Tuko pamoja? Nafikiri nimejibu swali lako. Hivyo ndivyo unaweza kumpata nabii. Humpati kwa jina, unampata kwa tabia. Hata Yesu walipomuuliza, "Eti wewe ni nani Yohana ametutuma?" Ulisikia anasema, "Mimi Yesu ndio yule nabii." Yeye alisema vipofu wanaona, viwete wanatembea, maskini wanahubiriwa habari njema. Heri mtu asiyechukizwa nami. Anataka wewe ndio utafute. Lakini ungesema utafute jina Yesu kwenye maandiko usingelipata. Maana imeandikwa Yesu kwenye Agano Jipya. Agano la Kale lilikotabiriwa haijaandikwa Yesu. Yohana imeandikwa wakati amekuja Agano Jipya. Lakini kwenye unabii haijaandikwa atakuja mtu anaitwa Yohana. Musa hajaandikwa kwenye unabii. Amekuja kuandikwa alipopita. Kule nyuma ilisema tu nitawaokoa na mkono wenye nguvu. Wala hakusema nitawatumia mtu anaitwa Musa. Mungu amekuja kutambulisha mkono wenye nguvu uko ndani ya Musa. Akisema kuwe vyura, vyura wanakuja. Kuwe chawa, chawa natokea. Lakini kusema kwenye unabii ni mkono wenye nguvu. Akinyosha kwenye bahari inaachia, wanapita. Huo ni mkono wenye nguvu. Lakini alikuja mtu anaitwa Musa. Na ungesema nionyeshe alipotabiriwa Musa, jina Musa, usingelipata. Unapata tabia aliyoambiwa huyo mtu atakuja tende. Hivyo ndivyo Branham. Kusema utafute jina la Branham kwa Biblia hulipati. Lakini utapata roho ya Elia imeahidiwa siku za mwisho. Lazima ije kwa mtu fulani. Hajiungi na madhehebu. Kama ambavyo Elia, Yohana hakujiunga na madhehebu. Mtishbi hakujiunga na madhehebu. Elisha hakujiunga na madhehebu. Na Branham wetu hajajiunga na madhehebu. Na yabidi aingie popote kama kutafuta ukwe, kutafuta watoto wake. Kama Yesu alikuwa anaingia Mafarisayo, lakini Yesu hakuwa Mfarisayo. Yesu aliingia Masadukayo, lakini hakuwa Msadukayo. Alikuwa anatafuta mbegu zake. Na Branham aliingia Batisti, tena akaingia kwa Pentekoste kutafuta, lakini hakujiunga na yale madhehebu na alipingana nayo. Na yakamtema, na yakayatema. Mungu abariki sana. Dada umeelewa? Chukua vitabu vyake Branham kama unaweza kuvipata, viko kwa ndugu zetu hapa. Endelea kufuatilia, kuchunguza na kuomba. Alafu Mungu atakufunulia. Utajua huyu mjumbe ni nani. Hajahubiri tujiunge na dhehebu lolote. Ametuhubiri tutoke ndani ya madhehebu. Turudi kwenye neno. Kugeuza mioyo ya watoto wa imani hii, wa utoto wa kweli, wa siku za mwisho. Warudie mioyo baba zao. Tuwe kama mitume. Tuwe kama kanisa la kwanza. Ndio kilio chake. Kanisa lirudi kuwa la kiroho, liwe na mahusiano mazuri na Mungu. Amen. Huko ni kabla kurudi kwa pili kwa Kristo. Roho ya Elia ingekuja kabla siku iliyo kuu na ya kuogofya ya Bwana. Manake kuja kwa pili kwa Kristo. Kabla Mungu hajaipiga dunia kwa laana. Kwa hiyo ungeweka kwa Yohana, maandiko yangegoma. Kwa sababu dunia haikuteketea. Lakini baada ya mjumbe huyu akishamaliza kazi, dunia itateketea. Karibu swali jingine. Karibu, karibu, karibu.
Tuko hapa kwa ajili yenu watu wa Laela. Tuko kwa ajili yenu kwa ujumbe wa Mungu tulionao. Tunakaribisha maswali. Aliye na swali kuhusu mambo ya ufalme wa Mungu. Tuliyoyahubiri na tusiyoyahubiri, chochote kinachohusiana na ufalme wa Mungu, kwa Biblia ya Mungu, kwa neno la Mungu aliye hai, tuna ruhusu swali lolote lile na tuko tayari kuwajibu kwa furaha. Karibuni. Wakati nasubiri, naenda kufafanua kwa dada yetu aliyeuliza hilo swali. Dada, utafuatilia utaona hakuna kizazi ambacho kimemjua nabii wao kiraisi. Manabii walioahidiwa kwa kila kizazi hawakujulikana na kizazi hicho, ni wachache tu waliojaliwa kuwajua. Nilianza na Nuhu. Kizazi akimkumjua Nuhu ni nani? Alipopita kizazi cha mbele ndio kaanza kusema, ala, kumbe Nuhu alikuwa mtumishi wa Bwana. Na Musa alipokuja kizazi chake akikumtambua. Alipopita ndio kaanza kusema, ala, kumbe Musa alikuwa ni mtu wa Mungu. Amen. Yohana Mbatizaji hivyo hivyo. Alipopita ndio kaanza kujua. Na Yesu hivyo hivyo. Na Yesu alipokuja watu wakasema, sisi tunamjua Musa, wewe hatukujui. Lakini walikuwa ni waongo. Mbona Musa walimkataa? Hawa kizazi cha mbele wanadai wanamjua Musa. Naweza kusema mngelimjua Musa, mngelinijua na mimi. Maana Musa alisema habari zangu. Wakati wanasema walimjua, wanamjua Musa, huko Yesu wanamkataa. Na kizazi cha leo kinadai kinamjua Yesu, afu mjumbe wa leo kinamkataa. Hata Yesu hawamjui. Maana angelimjua Yesu, angejua Yesu alitabiri habari za mtu huyu. Na Yesu alitabiri habari za mtu huyu. Asa atakuja msaidizi. Nitamtuma kwa jina langu. Huyo msaidizi hata nena kwa shauri lake. Lakini yote atakayosikia kwangu atawapasheni habari. Na atawaweka kwenye kweli. Watu wanaweka hiyo kwa Roho Mtakatifu, lakini utakumekosea maandiko. Kwa sababu Roho Mtakatifu usingeweza kumwambia hata nena kwa shauri lake. Roho Mtakatifu ndio mnenaji mwenyewe. Hiyo inakuonyesha angekuwa ni mtu aliye na Roho Mtakatifu ndani, angekuwa ni mtu. Yote atakayosikia kwa Yesu angetupasha habari. Yesu amemtaja huyu nabii kwa maana kulikuwa na nyota saba kwenye mkono wa Yesu kisiwa cha Patmo. Yohana aliona ono, na hizo zile nyota kasa ni malaika wa yale makanisa saba. Na kila kanisa Mungu ameachilia roho moja ambayo ni taa, ambayo ni nyota, akaachilia ikaenda duniani. Amekuwa kiziachilia ya kwanza Paulo, ya pili Elenius, ya tatu Korumba, anamaanisha St. Martin, ya nne Korumba, ya tano Martin Luther, ya sita John Wesley, ya saba Branham. Na akasema yule malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu, ndipo siri ya Mungu yote itakuwa wazi. Itatimizwa siri ya Mungu, ambapo ni Ufunuo 17. Afu Ufunuo 22, haleluya, mstari wa 16, asa mimi Yesu nimemtuma malaika awashuhudie, nimemtuma malaika wangu awashuhudie mambo hayo katika makanisa. Huyo malaika ni mjumbe, na huyo mjumbe ni nabii. Yohana alitaka msujudu huyo malaika, maana alimuona kama Yesu. Anataka msiwe anasema usinisujudu, mimi ni mjori wako na wandugu zako manabii. Kwa lugha nyingine, mimi ni mtumishi wako. Pia ni mimi ni moja manabii. Msujudie nani? Mungu. Huyu mtu alikataa kusujudiwa, lakini kwa ni malaika aliyetumwa na Yesu. Yesu mwenyewe amemtaja. Lakini hawataji majina, anataja kazi yake. Maswali yameisha. Watu hawaulizi maswali. Hamna. Yameshajibiwa. Na pigwa tabaka wanauliza ndugu zetu. Wandugu watawajibu hata tukiondoka. Ndugu, kama mnataka tu niwajibu, mimi napatikana muda wote. Mtachukua namba kwa ndugu yetu Bryson,
na nitakuwa tayari kuwajibu muda wote. Amen. Watu wanamlaumu Nikodemu kwa kuja kuuliza maswali usiku kwa Yesu, lakini Bwana sema yule mtu alikuja kwa wakati mzuri. Kwa sababu Yesu mchana alikuwa na shughuli nyingi, na yule mtu alikuwa ni mwalimu anataka utulivu. Mahali Yesu ametulia kabisa ili auliza apewe majibu sahihi. Kwa hiyo tunashukuru hata wanaouliza wanataka jioni kama hivi, tunashukuru. Kuliko wale ambao hawatataka kuja kabisa wala kuuliza. Afadhali Nikodemu aliuliza na alikuja. Kwa hiyo tunakaribisha mtu yeyote ambaye yuko tayari kuuliza, tunapatikana muda wote. Bwana nawabariki. Tuweza kusimama na tuombe na tukapumzike kwa ajili ya ibada ya kesho.